Hello. Mom. Ni mimi. Simi aina lastborn wako. Mom, sina kitu. Sina kitu. Wameniibia kila kitu. Kila kitu. So wakati tulifika tu hivi, simliniacha na box na mattress na bucket. Walibeba. Sasa kila mtu akanibebea akasema niwafuate. Alafu wakaenda njia zao zote. Mimi nikashindwa nitafuata nini. Nilifuata mattress. Kumbe hata haikuwa mattress. Walijifanya wananitandikia kitanda. Kumbe walitoa mattress, wakatandika ile nguo, ile cover ya mattress. Mimi nikakuja nikarukia kitanda. Mam, nimevunjika mkono. Hakukuwa na mattress. Wameipaka boksa ama boksa, mam, mtoto nani anaipaka boksa? Nimepata vesti yangu ikiosha staff room jana. Sasa naambia mwalimu aje na kila mtu anafanana huku. Mimi hata sijui mwalimu ni nani, sijui wanafunzi. Form 4 anakaa ndio walimu. Walimu wanakaa ndio wanafunzi. Sasa mami, nitafanya nini? Simu niliuzia form 4 breakfast na supper ya jana na mayai. Kanipea simu yake na nifia. Sasa sina, niko kwa mandizi na kuja. Kwa mandizi na kuja. Mamu, wacha nitumia tufia ni kuja, mamu. Nitumia ni kuja, tutaongea hiyo tukifika. Tuma tufia, tuma kwa hii, alinipia mpaka pin. Aliniuzia yote. Sijui italeta nani, we tuma tu. Na mama, mimi sirudi shule. Hata nimevaa nini, si nitakuja unione. Hata shati, t-shirt, sina kitu. Na boxer. Shati, pia hata si shati, nimevaa kikitu na boxer. Tuma tu nitakuja. Hata lunch tu, mama. Sawa.